بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوانا إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى نكم تكي رحمة تميت محمد صلى الله عليه وسلم تنمشكر الله سبحانه وتعالى و هيكي كيبيا باتو. kinachozungumzia maana ya shahada ya la a lailaaillla kipindi hiki ndugu zangu katika imani ni katika vipindi muhimu sana ambavyo vilivyobeba ujumbe wa mitume alayhim, afdalu taslim mitume walikuja na la ilaha naa wakafundisha la ilaha wakafikisha ujumbe wa allah subhanahu subhanawataala ambao alitaka waja wake tuishi katika la ilaha leo hii nsha kipindi hiki kinakuja kwa ajili ya kukuelimisha nini maana ya lailahailllah ni yapi masharti ya lailahlllah ni zipi nguzo za lailahllla lakini pia utazifahamu e, ubora wa lailahllla mwisho kabisa allah kitujalia heri tutazungumza kuhusiana na mambo yanayobatilisha uislamu ni gani ambavyo kivifanya uislamu wako unaharibika kwa kweli ndugu zangu katika imani katika ukiangalia kipindi chetu cha sasa muda wetu wa sasa zama hizi tunazoishi ni muhimu rus kama hizi kuweza kuzifahamu ili kuweza kuchukua tahadhari na kuweza kujitambua zaidi na kuangalia njia unayopita katika maisha yako ni njia salama au ni njia ambayo imejawa na matatizo kama sio njia salama uweze kurudi nyuma upite njia ambayo ni sahihi kwa kuweza kufanikisha na kufanikiwa katika maisha yako ya hapa duniani ili ukalipwe janna peponi sababu lengo la maisha yetu sisi ni kufanya ibada ili Mungu subhanahu Ta'ala atulipe thawabu na malipo huko eh, akhera biidhnllah wapenzi watazamaji inshallah leo tutaanza moja kwa moja na kufahamu maana ya lailahallla eh, tbani neno ambalo linajirudia kila wakati mwadhini tunasikia kiadhini eh, tunasikia vilevile katika durusi mbalimbali misikitini tunasikia lailaha illlah lakini inawezekana kuna waislamu wengi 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 ambao hawajui maana ya la ilaha ilallah kwa hiyo kama unaijua maana ya allah tuwe pamoja kama sehemu ya kujifunza sehemu ya kukumbushana na kama ulikuwa huijui maana ya pia tuwe pamoja kwa lengo la kupata kitu kipya tutarajia hivo na kama eh, ulikuwa umesahau basi tuwe pamoja kwa maana ya kwamba tunakumbushana wapenzi watazamaji ni kipindi muhimu sana ndio maana wenzetu mwenyezimungu alipe kila laheri wamejitahidi kuhakikisha kipindi hiki kinakufikia kwa njia rahisi ukiwa nyumbani wao masulia yao tayari wamejivua na aliyebaki na majukumu makubwa ni wewe ambayo unatakiwa usikilize kwa makini ili kuweza kunufaika tunamwomba mwenyezimungu subhanahu wataala atufungulie milango ya fahamu atufungulie milango ya ilmu atupe ilmu zenye manfaa na aturuzuku mwisho mwema maana la ilaha ilallah maana yake ni nini ilaha ilah lllah maana yake ni kwamba la mabuda bihaqin hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haqi hakuna mola ambaye ni wajibu au anastahiki kuabudiwa kwa haqi ila ni allah subhanah wataala mwenyezimungu mmoja pekee ndiye mwenye haqi ya kuabudiwa ai tadamana dhalika nafyi lilahiya neno hili limekusanya kukanusha uungu wowote ambao unaonasibishwa na vitu watu na mambo mengine ambayo kama vile mizimu na majini na makaburi vyote hivi vimekanushwa katika la ilaha illlah baada ya hapo e, kuna kisha neno hili likathibitisha uwajibikaji kwa mwanadamu wa kumwabudu allah wataala peke yake bimaana kwamba miungu mingine haistahiki kuabudiwa isipokuwa anayestahiki kuabudiwa kwa, kwa, kwa haqi ni mwenyezi mungu subhanahu wataala mola peke yake aliyeumba mola anayetoa riski mola anayehuisha mola anayefisha mola anayetoa uzima mola anayekupa pumzi mola aliyekuleta hapa mola aliyekuumba ukiwa katika tumbo la mama yako mpaka ukazaliwa ukiwa hujui lolote ukiwa uchi allah akakupa akili akakukuza ukawa na, na akili ukasoma allah aliyekutunza mpaka leo hii una akili na unajua unakwenda wapi huyu ndio allah yake ambaye anayestahiki kuabudiwa na ndugu zangu katika imani nikumbushe hapa kwa maana hii ni kwamba ni waislamu pekee wanaomwabudu mwenyezi mungu ambaye anayestahiki kuabudiwa wasiokuwa waislamu wanaabudu vitu ambavyo ima wamevitengeneza wenyewe au vimetengenezwa na allah subhanahu wataala wakakosa maarifa ya kujua kwamba yule aliyeumba vile vitu anavyovitegemea kama mungu ndiye anaestahiki kuabudiwa kuna watu wanaabudu ngombe wao hawakutengeneza ngombe lakini ngombe ameumbwa na mwenyezimungu subhanahwataala wakamsahau huyu aliyeumba huyu ngombe wakamwacha waka na wakaabudu kiumbe ki, ki ambacho kilichoumbwa na mwenyezi mungu au watu wamejitengenezea vimbaombao wakatengeneza vi, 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 vi e, visanamu wakaviweka ndani wakaanza kuviabudu kwa hiyo ndugu zangu katika imani ni dini moja tu ya uislamu ambayo iliyoletwa na mitume inayowaamlisha watu na kuwataka watu wa mwabudu mwenyezimungu subhanahu wataala ambaye aliyeumba mbingu akaumba ardhi na akaumba na vyote tunavyoviona na vile ambavyo hatuvioni kwa hiyo hatu ndugu zangu katika imani ni lazima kwa mwislamu athibitishe uungu wa allah subhanahu wataala na akanushe miungu mingine yoyote ambayo isiyostahiki kuabudiwa kisha eh, katika maana hii ya la ilaha allah kuna tafsiri nyingi ambazo watu wengi wanazitafsiri lakini inawezekana bila kujijua wanakosea katika zile tafsiri mfano kama tafsiri ambazo nitazitaja sasa hivi ni tafsiri ambazo ziko kimakosa sio tafsiri halisia ambazo zinatakiwa ziwe zinabeba maana ya neno la ilaha Allah. mfano kama vile kusema la khaliqan illa llah hakuna muumbaji isipokuwa ni allah hii sio tafsiri halisi ya la ilaha Allah. De, e, tafsiri nyingine ya pili la qadiran illa llah hakuna muweza isipokuwa ni allah e, hii pia sio tafsiri halisi daqiqi ya maana ya la ilaha illa allah. vile vile kama vile vilekusema e, e, asema la qadiran ala ikhtira'in illa llah hakuna mwenye uwezo wa kuvumbua vitu isipokuwa ni allah vile vile hii ni katika maana ambazo sio maana sahihi za la ilaha illa llah na vile, vile kama vile kusema eh, la maujudun illa Allah hakuna eh, allah ambaye yupo isipokuwa ni allah peke vile vilevile maana hizi sio maana halisi salama ambazo zinastaki, zinatakiwa kubeba maana ya maana halisi ni ipi kama ulikuwa umefatilia mwanzo tumesema hakuna mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni allah hii ndio maana halisi ya lailaha Allah kwa sababu mbili sababu ya kwanza ni kwamba makafiri wote duniani wanaamini ya kwamba allah wa wataala ndiye anayeumba allah subhanah wataala ndiye anayetoa rizi wanaamini ya kwamba mwenyezimungu ndiye anayeshusha mvua wanaamini mwenyezimungu ndiye anayelitoa jua kutoka magharibi kutoka mashariki na kulipeleka magharibi wanaamini mwezi nyota na vilivyomo duniani vimewekwa na kuletwa na allah tabaraka wataala makafiri wote duniani na ndio maana mwenyezimungu alimwambia mtume wala in saaltahum wala man khalaka samawatiwlad ukiwauliza hawa makafiri nani aliyeumba mbingu na ardhi la yaquluna llah wanasema kwamba aliyeumba vitu hivyo ni nani ni allah subhanahu wataala kwa hiyo makafiri wanakiri kwamba hakuna muumbaji isipokuwa ni allah subhanahu wataala kisha ndugu zangu katika imani makafiri wa kiquraishi walikuwa wanajua ya kwamba mwenyezimungu subhanahu wa taala e, aliumba mwenyezimungu ndiye anetoa rizki wanajua mwenyezi mungu ndiye aliumba mbingu na ardhi lakini hawakumkubali mtume sal llahalwa sallama kwa nini kwa sababu mtume aliwaambia waongeze juu ya imani hiyo waongeze la ilaha allah bimaana wakiri ya kwamba anayepaswa kuabudiwa sio masanamu anayepasa kuabudiwa sio mawe anayepasa kuabudiwa sio mizimu anayepasa kuabudiwa ni allah peke yake na ndio maana wakakataa walivyokataa angalia jinsi walivyosema walimwambia mtume akasema salm alihatan wakiongea wakasema aliha, ajaala alihatan ilahan wahida asema huyu muhamaama anataka kufanya miungu yote ambayo tunaabudu sisi awe ni mungu mmoja tu aiwezekani inna hadha la shaiun ujab kwamba jambo hili ni jambo la ajabu kwa hiyo walichokikana walichoki makuraishi na makafiri wanakana ibada ya kumwabudu Mungu peke yake na kumpwekesha hiyo ndugu zangu katika imani maana zile tulizozungumza ni maana ambazo sio sahihi na maana sahihi ni hii ambayo tunioisema mwanzo ya kwamba hapana mola kwa haki ila ni allah subhanahu wataala kisha jambo lingine kwamba lianahum la yunkiruna dhalika kusema la halia illa llah la illa Allah makafiri wote hawakanushi hilo hakuna kafiri au mtu ambaye si muislamu anayekanusha kwamba eti mungu hajaumba ardhi mungu hajaumba mbingu ah, hawakanushi isipokuwa kikanusha ni kuifanya ibadani kufanya ibada, eh, wak, ni kufanya ibada iwe ni kwa ajili ya allah subhanahu wataala ichi ndicho ambacho walichokikanusha na ndio maana halisi ya la ilaha Allah. la ilaha illa Allah manake hapana mola apasae kuwabudiwa kwa, kwa haqi illa ni allah subhanahu wa taala wapenzi watazamaji katika kipindi chetu hiki tumejifunza haya na indiz, hizi ndizo maana za la ilaha illa Allah. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie maana hizi ziweze katika nafsi, tuweze kuzifanyia kazi tuweze kuzielewa na pia tuweze kufundishana na kuzisambaza kwa watu wengine tukutane tena katika kipindi hiki cha maana ya la ilaha mana e, yaaa tuwe pamoja katika halaka nyingine yukuja, wallahu nayokujaaalaaha wsa wa sallam wa wa ala alihi wa ashabihi wa والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته